ningeomba kila mtu anyamaze, drop some silence kidogo. Ningeomba kila mtu anyamaze, basi ningeomba kila mtu anyamaze atulie sana. Security, ningeomba kila mtu anyamaze. Hapana, sogeni nyuma kidogo na tuonyeshe ishara. Hivyo very good, very good. Sam, ningeomba time this one. Yes. Speaker na president, sama tafadhali simameni karibu. Make speaker na president kuja mbele, tafadhali speaker and president kujeni mbele. Sasa itakuwa hivi, tukasimama kwa muda ya sekundi 30 sama tahesabu. Yes. Tukionyesha ishara ya heshima kwa mwenzetu David, tafadhali umosh wanaora akisha hapo imenyamaza. Tafadhali, tafadhali tutaanza kwa ishara ya bwana speaker. Kwa wapi? Speaker na president, tafadhali mko wapi? Tunaona president, speaker ndio tumuoni. Eh, simameni karibu pale. Simameni pa karibu pale. Simameni karibu hapo. Mtu wa picha, deputy president pia anaweza fika hapo. Tafadhali president akikisha pia uko pale. Yes. Na asanteni sana. Haya, kwa muda wa sekunde 30 hakuna mtu anasonga, tafadhali mtu asisonge. Haya, kwa takriban ya muda ya sekunde 30 we should observe the silence for remembrance of the video Tieno Duol. Haya, kila mtu anyamaze kwa muda wa sekunde 30 wakati ambapo Sam atamaliza kuhesabu, ataonyesha ishara alafu tutaanza kikao. Sam, tafadhali. Tunasema kwamba Mungu arehemu roho yake mahali pema peponi. Asante sana Sam. Mpaka hapo. Asante sana Sam. Mpaka hapo nitaalika mmoja wetu, mwanabunge mwenzetu, atatuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni maanisha kuwa kama kuna kofia ambayo haustahili kuvaa na kuonyesha ishara ya kuheshimu Mwenyezi Mungu, utabidi uitoe. Tafadhali toa kofia yako haraka haraka na upesi. Alafu yes, nimepata sana sana karibu kwa kufika, na atafadhali tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu, tuzidi kuendelea na kikao. Asante sana. Na kama labda kuna Muislamu pia ndani ya bunge, tafadhali uweze kufika karibu hapa, pia uweze kuonyesha ishara ya maombi ya hii kikao ya leo, tafadhali. Tuamini. Baba Mwenyezi Mungu, ni asante. Ni asante kwa sababu ya wapendwa tumefika mahali hapa kwa sababu ya mmoja wao. Tumefika mahali hapa Jehova Jire kwa sababu ya mmoja wetu. Ni asante. Wewe mwenyewe ulimleta katika ulimwengu, Mungu. Mungu wetu, umejua maisha yake, unajua penye amefika. Umejua kazi yenye amefanya kwa familia yake na hata katika bunge, Jehova Jire. Ni asante kwa taifa letu, wale wote wanaohusika, Jehova, kwa njia moja ama nyingine. Mungu wetu, ukawapatia nguvu wale ambao ni watu wake, Jehova, ukawafariji mahali popote, watoto wao, watoto wake, mke wake, ndugu zake, na watu wote ambao ni wa familia yao, Jehova Jire, ukawafariji. Ni asante. Hii hafla Mungu wetu inapoendelea, tunaomba amani, utulifu, utangamano Mungu wetu, na hata hii program ikaende katika njia ya amani. Ni asante, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tuamini. Asante sana pasta, Mungu akubariki. Muislamu, sije tukawafungia nje. Muislamu, tafadhali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Asante sana, asante sana ndugu yangu. Asante sana. Mpaka hapo security, narudi kwenu, nataka muweke mambo yote sawa sasa. Tunataka kukuwa na program ya body view, na nataka kuhakikisha security, kwa tutaanza na familia kwanza. Ningeomba family security mpange hiyo. Na kama unajua huna kiti, toka kwa tent. Wale wako kwa tent, familia ya marehemu itumie viti vya hapa katikati. Security tafadhali. Security, familia itaanza.
Angalia.